Shirika la umeme Zanzibar ZECO linapenda kuwatahadharisha wananchi kuepuka kufanya mambo yafuatayo. Namba moja, kulipa ama kumpa fedha mkononi mtu asiyehusika kwa ajili ya kupata huduma inayotolewa na shirika la umeme Zanzibar. Namba mbili, kumruhusu mtu kufanya ukaguzi wa umeme bila kuonyesha kitambulisho na kujiridhisha naye. Namba tatu, kufanya malipo nje ya mfumo wa kupokelea fedha dirishani au taratibu rasmi ni ambao ZECO umejiwekea. ZECO inawataka wateja kudai stakabadhi, yani risiti inayoonyesha kiwango sawa na malipo waliotoa. Shirika halitakuwa na jukumu kwa mtu yoyote atakayefanya kinyume na utaratibu uliowekwa. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa nambari za ofisini 0774334455 au unaweza kupiga katika nambari yetu ya dharura 0772877879. Pia unaweza kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na YouTube kwa jina la ZECO Zanzibar. ZECO ipo kung'arisha maisha yako.